rasmi. Nukutaka zote hapo juu na baadhi ambazo kimsingi ni kuhimiza usahihi wa amani na kijamii yoyote au taifa lolote, endapo kila nukta itatafsiriwa kwa usahihi wake na kuwekwa kwenye eneo lake sahihi. Tunakuomba wewe binafsi mamlaka yako kuendelea kufungua milango ya kuendeleza ushirikiano wako na mapata, ili pasiwepo na kizuizi au mkwamo wa aina yoyote ya kuendelea na kuendeleza iliyotajwa hapo juu. Tunatamani kuona kwa wetu wa Mwanza unakuwa mfano wa kuigwa katika maeneo yote ikiwemo amani na maendeleo. Pesa mazuri uliyoyaishi ndani ya Ramadhani. Huo ni ujumbe na msisitizo wa Mheshimiwa Mufti. Ewe Muislamu, endeleza mazuri uliyoyaishi ndani ya Ramadhani. Jenga kuchagua wenyewe. Tuseme wote. Ewe Muislamu, tuseme wote. Ewe Muislamu, endeleza mazuri. Mazuri. Kuzungumza mengi mazuri, lakini amesisitiza juu ya swala la ulipaji wa kodi. Tumeweka hapa kwenye ujumbe, ewe Mtanzania, endelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Tuseme wote, ewe Mtanzania, endelea kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tufikishe salamu kwa Waislamu wa Mkoa wa Mwanza. Tumepokea hutuba zote mbili, hutuba ya Mheshimiwa Mufti na hutuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe furahi tu. Hakuna mkoa uliopokea hutuba zile isipokuwa mkoa wako wa Mwanza. Hapo usiogope kupiga makofi. Kupiga makofi sio bila yetu. Wewe unajua mimi nilikuwa Misri juzi. Nimealikwa na serikali ya Misri kumwakilisha Mufti wa Tanzania. Kuna duniani kuna sehemu kuna ugeni ya dini ya Kiislamu kushinda Misri. Yuko waziri wa Awqaf. Pale watu akisema mtu kitu kizuri watu wanashangilia. Watu wanakuwa katika gerezani, sio tuko motoni, kwa mambo ya Uislamu ule wa kunyonge nyonge mimi bila bila watena habari hiyo. Lakini nikamwambia nenda kasome vizuri, yatima ni mtu yote aliyekosa heri na adabu. Kwa hiyo hata ukikosa adabu kupitia malezi ambayo sio sahihi, maana yake wewe pia ni yatima. Kwa hiyo tusiwafanye vijana wetu kuwa yatima kwa ukosefu wa adabu. Ndio maana nimesimama hapa kusisitiza na kuwakumbusha. Na tunaambiwa kukumbushaneni, hakika ukumbusho wafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nimesimama kuwakumbusha nyinyi, lakini kuikumbusha pia nafsi yangu kuhusu malezi bora ya vijana wetu. Sasa kwenye malezi ninasisitiza umuhimu wa kuwapatia elimu vijana wetu. Elimu ni moja kati ya vichocheo vizuri vya malezi bora. Aliyepata elimu nzuri, na hapa sikusudii elimu ile ya darasa la kwanza hadi la saba peke yake, na kusudia elimu zote tunazozijua hivi, kama ni ya sayansi, kama ni ya dini. Aliyepata elimu vizuri, tunaamini atakuwa ameandaliwa kimalezi vizuri, kwa sababu elimu inasaidia kumlea mtu vizuri. Kwa hiyo ninawakumbusheni kusimamia elimu za vijana wetu, lakini pia kusimamia maadili mema kwa vijana na watoto wetu. Na malezi mazuri yanaanzia kwa baba na mama, yaani familia. Sasa hivi limeibuka wimbi la baadhi ya wakina mama. Mmewahi kusikia wenyewe wanajiita single mama. Na wako very proud kwamba wao ni single mama na wanao uwezo wa kulelea vijana wao bila ya uwepo wa wenza wao. Hata sisi bwana hatuhitaji bwana, talea watoto wangu mwenyewe. Mimi ninaamini malezi bora ni ya baba na mama. Kwa hiyo mabinti wa Kiislamu wasijiingize na wasijifaharishe na kitu kinachoitwa single mama. Anasema wewe niache tu, talea mwenyewe.
ndio mwishoni tunaona vijana wetu mitaani wakiwa hawana mali. Unaweza ukapata fedha nyingi, lakini kama unaelea familia yako vizuri. Nilikuwa mkoa haya pale Arusha, nikafanya operation ya kukamata mateja wote pale Arusha, alafu nikawapeleka kwenye kituo vya kuondoa uraibu wao. Lakini kila niliyemuuliza nikagundua vijana wale wengi walipoteza malezi ya wazazi wao. Kwa hiyo wazazi wako bize kuhangaika na dunia wapate fedha nyingi, lakini baada ya kuzipata fedha hizo wanazitumia kuwapeleka watoto wao sober house, kwa sababu wameambukizwa na madawa kulevya, hawana uwezo tena wa hali wala mali. Kwa hiyo tunaishia kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo ninasisitiza kuhusu malezi, ninasisitiza kuhusu umuhimu wa kuwalea watoto wetu vizuri. Naitwa Alhaj Nuruddin Anas Mbaji, ni kiongozi wa taasisi ya Taqib Islamic Center iliyoko katika mtaa wa Ghana. Leo hii katika Idi pili, katika baraza la Eid kwa Mwanza ambalo limeandaliwa na Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, mkoa wa Mwanza, nami nimekuwa mshiriki katika jambo hili. Alhamdulillah, tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa namna ambavyo ametoa nasaha zake katika baraza hili la Eid katika mkoa wa Mwanza. Miongoni mwa nasaha zake ametuumba wana Mwanza kuwa na malezi mazuri juu ya watoto wetu. Akasema watoto wetu wakiwa na malezi bora watakuwa ni vijana bora, na akagusia pia kuwa muhimu malezi bora ni kuwapa elimu iliyokuwa bora, lakini pia jukumu hili ni la wazazi wawili, baba na mama, ili kuweza kufanya mustakabali wa watoto hawa kuwa na watoto wema, na wakifanya hivyo watarahisisha serikali kufanya kazi vizuri na wana Mwanza, lakini pia vijana ambao watakuwa ni bora kwa mustakabali wa maisha yetu. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa hotuba yake, ilikuwa na weledi mkubwa sana juu ya wana Mwanza na ujumla. Lakini pia shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke, namna ambavyo amejaribu kueleza jamii ya Mwanza kuwa na ushikamano, kuwa na umoja. Najua taasisi zetu hizi ambazo ziko chini ya Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA, mimi taasisi hizo ni Taqib, ambao mimi nimekuwa mwakilishi wa wenzangu katika baraza hili la Eid. Na mimi katika salamu zangu najaribu kueleza jamii ya Mwanza kwamba Taqib Islamic Center tunamiliki shule ya sekondari ya Taqib Islamic Secondary School, lakini pia primary Taqib Primary School English Medium iliyoko katika mtaa wa Kibleni Mduka 9. Na nikawaomba wana Mwanza kuzingatia maelekezo mkuu wetu wa mkoa juu ya kuwalea vijana katika elimu bora. Mashule haya, taasisi ya Taqib Taqib Secondary School na Taqib Primary School English Medium, yapo tayari kwa ajili ya malezi hayo kwa watoto wa Mwanza. Mashule haya yamekuwa katika sintofahamu, lakini sintofahamu hii imekwisha. Sasa mashule haya yanaanza kwa kasi kubwa. Niwaombe pia wana Mwanza siku ya Jumapili hii waje katika tamasha la kazi, wajionee mashule haya ambapo yamejiandaa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo mkuu wa Mwanza, ndugu yetu Said Mtanda, ambaye kwa kweli amekuwa na hotuba nzuri kila mmoja aliyekuwa katika baraza la majina. Anaitwa Mohamed Uledi, mwenyekiti wa wilaya Ilemela, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Leo kwanza ilikuwa ni baraza la Eid mkoa wa Mwanza. Sisi tunasema viongozi wa baraza wilaya Ilemela, tunapiga vita wale wazazi ambao wanakwepa majukumu yao kuwalea watoto wao kimaadili. Lakini jambo kubwa katika dini yetu linahimizwa kutenda haki. Moja ya haki ya mtoto ni kumlinda, lakini kumlea. Mlea kwa maana kumpa haki zake za msingi, ni moja ya haki ya msingi katika kumlea mtoto. Kwa hiyo malezi inaambatana na maadili, kumfundisha kuisoma dini yake aielewe vizuri, lakini pia kusoma elimu yenye manufaa. Elimu yoyote ile ukimpa mtoto
itamfanya mtoto awe na maadili mazuri, awe mwadilifu, atambue wajibu wake, lakini pia awe na heshima na atambue daraja mbalimbali na kutendea haki. Dini inasimamia moyo, na moyo ndio Mtume صلى الله عليه وسلم amesema ni kipande kimoja kidogo sana, kikiharibika mwili mzima umeharibika, na kikiongoka mwili mzima umeongoka. Sasa malengo hii baraza la Idi ambalo tumehudhuria leo 1445 Hijiria iwe ni funzo na fundisho kila mzazi atakayeona klipu hizi mahala popote, basi aone kwamba ni sababu ya yeye kuishi katika maisha mazuri, na maji siku zote yanafuata mkondo. Ninyi wazazi mkiwa vizuri na watoto watakuwa vizuri. Lakini mwisho kabisa kumalizia, tuasi wazazi wenye tabia ya kutukanana mbele ya watoto. Yaani wamekaa kwenye sebure wameudhiana, wanaanza kutukanana mbele ya watoto. Wanadhani kufanya vile ni kutengeneza, lakini watoto wanaiga kwamba kumbe maisha haya ndio maisha. Kwa mwisho wa siku kitakachofikia ni kuwa na maisha magumu, kwa sababu inawezekana kama ni baba anamtukana mama, mama anavumilia kwa nyakati hizo. Au mama anamtukana baba, baba anavumilia kwa nyakati hizo. Lakini inawezekana hawa watoto wale watakaoaoa watakuwa sio huyu baba, watakuwa sio huyu mama. Kwa hiyo tutatengeneza faraka nyingi katika familia. Mwisho wa siku wanaopata tabu ni watoto, kwa sababu baba na mama wakifarakana, watoto ndio wanaopata tabu.